Je, ungependa kuuza bidhaa za dropshipping kwenye mtandaoni? Karibuni. Hapa utapata bidhaa kadhaa ambazo unaweza kununua kutoka kule Uchina, na bila shaka unaweza kuziuza huku kwa bei ya juu. Haya basi, hebu na tuanze. Namba 1. USB lighter tubing keychain. Je, umechoka kufifia kupitia mifuko yako kwa nyepesi kila wakati unahitaji moshi au unahitaji kuwasha mshumaa? Usiangalie zaidi, rafiki yangu. Tunakuletea kifungo maridadi cha USB lighter tubing. Kifaa hiki kidogo ni kizuri sana. Ni USB rechargeable lighter ambayo inakuja kwa aina ya keychaini, kwa hivyo utakuwa nayo kila wakati unapoihitaji. Na muundo wa turbine huunda mwali wenye nguvu wa kuzuia upepo, ili iweze kuwaka hata katika hali ya upepo mwingi. Kifaa hiki sio tu nyepesi na rahisi kukibeba, pia ni kifaa ambayo inahifadhi mazingira yetu. Hakuna tena kununua njiti zinazoweza kutumika na kutupwa kwenye takataka na kuharibu mazingira. Chaji tu keychain hii ya USB lighter tubing na uko kufurahia utumishi chake. Namba 2. Iron ring scalding bottle cutter. Je, umechoka kuhangaika kufungua chupa moto kwa kutumia mikono zako mitupu? Kweli, usiogope, iron ring scalding bottle cutter kipo hapa. Chombo hiki cha mkono kimeundwa mahsusi kwa kukata chupa moto kwa urahisi na kufanya maisha yako kuwa rahisi sana. Imetengenezwa kutoka kwa chuma cha hali ya juu, kuhakikisha kuwa ni ngumu na ya kudumu, na muundo wa pete unahakikisha kuwa hautaweza kuchomeka wakati wa kuitumia. Utaratibu wa kukata kifuniko ni laini na sahihi, kwa hivyo unaweza kukitoa kifuniko cha chupa bila kusababisha uharibifu wowote. Iwe unataka kufungua chupa cha hot sauce au chupa ya soda, iron ring scalding bottle cutter ndicho chombo kinachofaa kwa kazi hiyo. Hivyo kwa nini kusubiri? Pata chako leo na anza kufurahia ufunguzi wa chupa bila shida. Namba 3. Pressure point neck massager. Ikiwa unatafuta suluhisho ya kupunguza uchungu kwenye shingo na mabega yako, nimepata kitu ambacho kitakusaidia. Tunakuletea pressure point neck massager. Kifaa hiki kidogo cha kustaajabisha kimeundwa kulenga sehemu zote zinazofaa ili kukupa unafuu wa hali ya juu. Haina waya, kwa hivyo unaweza kukibeba popote unapoenda, na ina nodi nne zinazozunguka ambazo huiga mikono ya mwanamke ambaye hutoa massage kitaaluma. Ibukizie tu, bonyeza button na uruhusu mfadhaiko yako yapotee. Ni rahisi sana kutumia na huja na kamba inayoweza kubadilishwa kulingana na saizi tofauti tofauti za shingo. Unaweza hata kudhibiti ukubwa wa massage kwa kufinya tu button. Na kitu kizuri zaidi, inaweza kuchajiwa tena na tena, kwa hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi kununua betri nyingine. Ikiwa wewe ni mtu ambaye yuko safarini kila wakati na anataka kutunza shingo na mabega yako, pressure point neck massager ndio suluhisho kamili. Hivyo kwa nini kusubiri? Pata chako leo na uanze kuhisi unafuu. Namba 4. Car French fries holder cup. Je, umechoka kushikilia chipsi zako unapoendesha gari na pia kuchafua ndani ya gari lako? Kweli, usiogope, kwa sababu kikombe cha kushikilia chipsi kiko hapa. Kidude hiki kidogo cha kushangaza kitabadilisha ukulaji wako ukiwa safarini. Kombe la Car French Fry Holder Cup limeundwa kutoshea moja kwa moja kwenye kishikilia kikombe cha gari lako na limetengenezwa kwa plastiki ya ubora wa juu ya kiwango cha chakula na kuhakikisha kwamba ni salama kwa vitafunio vyako. Kikombe ni cha saizi nzuri ya kuhifadhi vyakula vingi vya chipsi, kwa hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba zitaanguka au kumwagika kote kwenye gari lako. Bidhaa hii ya kibunifu hurahisisha ulaji kwenye gari na inahakikisha kuwa unaweza kufurahia kukula chipsi uipendayo bila kuwa na wasiwasi ya kwamba itamwagika kila mahali kwenye gari lako. Zaidi ya hayo, ni rahisi kusafisha na kutumia tena na kuifanya kuwa chaguo bora kwa wale wanaojali mazingira. Kwa hivyo, ikiwa unatafuta njia rahisi ya kula vitafunio ukiwa njiani, kombe la kushikilia chipsi ndani ya gari ndilo suluhisho bora zaidi. Jipatie yako leo na uanze kula vitafunio zako kwa mtindo wema. Namba 5. Portable mini gas camp light. Ujamboni wapenda kambi. Je,
Unatafuta suluhisho la taa ambacho linaloweza kubebeka virahisi kwa safari yako ya kupiga kambi? Kweli, una bahati kwa sababu nimepata bidhaa bora kwako. Tunakuletea potable mini gas camp light. Kifaa hiki kidogo unaweka panchi na muundo wake ni compact na nyepesi. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya kuwa na taa nzito na kubwa ambayo inachukua nafasi kubwa ndani ya mkoba wako. Potable mini gas camp light imeundwa kubebwa kwa urahisi na itachukua nafasi ndogo kwenye mkoba wako, lakini usiruhusu saizi yake ndogo ikudanganye. Taa hii hubeba panchi yenye nguvu. Kwa muundo wake ngavu na bora unaotumia gesi, utaachwa gizani tena. Na kwa muundo wake rahisi cha kutumia, unaweza kuiwasha kwa haraka na pia kurekebisha mwangaza upendavyo kwa kugeuza kificho chake. Zaidi ya hayo, taa hii ni nzuri kwa kuweka kambi katika kila aina ya hali ya hewa, ni sugu kwa hali ya hewa, kwa hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba kitaharibiwa na mvua au upepo, pia ni ya kudumu sana, kwa hivyo unaweza kwenda nayo kwenye matukio yako yote ya nje. Kwa kumalizia, Potable Mini Gas Camp Light ni ya lazima kwa washirika wote wa kambi ambao wanataka suluhisho la taa na la kuaminika. Hivyo kwa nini kusubiri? Jipatie yako leo na uwashe safari yako ya kupiga kambi. Namba 6. Potable Automatic Spray Powder Brush. Haya mrembo. Je, umechoka kutumia saa mingi unapojirembesha? Mkaribishe kifaa chako mpya leo. Brashi ya poda ya kunyunyizia kiotomatiki. Kitu hiki mdogo utabadilisha urembezaji wako. Hakuna tena kumwaga mwaga poda, hakuna utumizi usio sawa ya poda, na hakuna kupoteza muda. Spray yake ya kiotomatiki itakusaidia kuwa na umaliziaji mzuri usoni ambayo ni dosari na wa asili ndani ya sekunde chache. Pia, kinabebeka na imeshikana kikawa kidogo mno. Kwa hivyo unaweza kwenda nayo popote, wakati wowote. Kichwa cha brashi hili ni laini na nyororo kwenye ngozi yako, na pia inahakikisha unapata matokeo bora kila wakati. Dawa ya poda pia inaweza kubadilishwa, kwa hivyo unaweza kudhibiti kiwango cha poda unayotaka kutumia. Unajua ni kizuri kwa nini? Hii brashi ni rahisi kukitumia. Jaza tu chombo na poda uipendayo na wewe uko tu sawa kabisa. Kwa hivyo, ikiwa uko tayari kupeleka mapambo yako ligi juu, ongeza brashi hii kwenye mkusanyiko wako leo. Niamini hautajuta. Namba 7. Magnetic 3-in-1 Fast Wireless Charger. Je, umechoshwa na kuchanganya chaja nyingi za vifaa vyako? Je, unataka njia maridadi na bora ya kuchaji gia zako zote za teknolojia? Kweli, usiangalie zaidi kwa sababu nimepata suluhisho bora kwako. Tunakuletea chaja ya magnetiki ya 3-in-1 isiyotumia waya. Kifaa hiki cha ajabu kitabadilisha jinsi unavyochaji vifaa vyako. Kwa muundo wake wa magnetiki, unaweza kuambatisha na kutenganisha vifaa vyako kwa urahisi na kuifanya iwe rahisi kubadili kati yao. Lakini subiri, inakuwa bora zaidi. Chaja hii si tu chaja yoyote ya kawaida isiyotumia waya, bali pia ni chaja ya kicharge haraka. Hiyo inamaanisha kuwa unaweza kuchaji vifaa vyako hadi 50% haraka kuliko chaja zingine za kawaida zisizo na waya. Na kitu kizuri ni kwamba unaweza kuchaji vifaa vitatu mara moja. Namba 8. Multipurpose Mini Silicone Holder. Je, umechoka kuhangaika na kaunta za jikoni zilizosongamana? Ama labda unatafuta chombo sahihi cha kushikilia viungo vyako moto? Naam, wacha ni kutambulishe kwa kifaa hichi ambacho kinaitwa Multipurpose Mini Silicone Holder. Chombo hiki ndiye suluhisho kamili za shida zako zote za jikoni. Imetengenezwa kwa silikone sugu ya kuzui joto na inaweza kushikilia sufuria moto kupindukia. Hiyo ni kweli, unaweza kuitumia kwenye jiko, kwenye tanuri, au hata kwenye grilli, lakini sio hayo tu, haitumiki jikoni tu. Unaweza pia kuitumia kushikilia simu yako, kompyuta kibao, au hata kitabu unapopika. Na usifikirie kwamba itachukua nafasi kubwa jikoni kwako. Asante kwa kutazama hii video leo. Sasa kama umeipenda video hii na umepata thamani ya kuitazama, subscribe kwenye chaneli. Pia, usisahau kugonga kengele ya arifa kwani ninatoa video moja kila siku na uteuzi wangu wa bidhaa zilizoshinda.